Mimi naitwa Christina Manyenye, ni mkuu wa masoko uhusiano na mawasiliano wa KCB Bank. Sisi KCB Bank tunao furaha kubwa sana kuingia kwenye partnership na DSTV pamoja na Plus TV kusponsor Rambo Inda. Na sisi ni wadhamini wakuu wa boxing hii ambayo inakuja hivi karibuni na ni tarehe 28. Tunategemea sana watu wengi watakuja kushiriki katika masumbwi haya ambayo yatafanyika na local boxers wetu pamoja na wengine kutoka nje. Rambo Inda ama masumbwi ya boxers yatafanyika Next Door Arena Masaki, na tunawalika Watanzania wengi kuingia, lakini kwa wale ambao watashindwa kufika kuna namna moja ama nyingine, ama wale ambao wako mikoani, basi wanaweza kuangalia kupitia DSTV channel ya Plus TV ambayo inapatikana channel ya 294. Karibuni sana Tanzania wote, karibuni sana wateja wa KCB.